the best way yenye yeye mwenyewe anaweza. Shizi, you ready? I'm ready. You good? I'm good. You good? Take you gotta over. Introduce yourself, man. Let's go. Let's go now. Let's go now. Zaga. Chake. What? Ati. Some of them are talking, man. Some of them are chatting. Wakisema ni keki na tafuta pose. Ni God maze aje, eh. Ni maombi, I say. Ni maombi, bro, ni ma prayer. Ukiwa kwenye shida, pray every day. Atena pana fear, huyu God anakea. Skiza, ati, na walai ni metoka kilatina. Mtao siyo kuwa na fitina. Umeni jenga jina zaidi ya mama pima. Na mapenda kweli siyo ya kupima. Eh, hii ni moto, hakuna cha kuzima. Cheke, hii ni moto zaidi ya kistima. Mistari mina tuba, hiyo nisha jipanga. Ha ha, unanifilanga. Eh, hii cheke ni God amenifanya niko hivi. Hii cheke ni God amenifanya niko fiti. Ah, hii cheke ni God siyo jini. Ah, hii cheke ni God siyo jini. Ah, hii first niliandika namna hii. Let's go now. Mashabiki washati cheke. Yes. I gotta play another beat. I gotta play another surprise beat, yeah? You ready? I'm ready. You ready for another beat? I'm ready. Ladies and gentlemen, legendary interview right now going on. Come on, Nanza Ivy. You ready for the beat? I'm ready. I don't know kama wako tayari, watu ambao wako town right now, bana. I got cheese in the building, moja kati ya MC ambao wana make sense kabisa mtaani. At this very moment, I got another beat. That's the beat, let's go now. Check it. Yes. Buda. Okay. Ati, yale mefanya ni noma. Umeni tuwa ndani ya noma. Kusema hivo sitakoma. Sio ni lawama. Mbeleza kuna simama. Na uso wako na tizama. Umeni ponya mwili zima. Hadi ndani ya wange mtima. Habari mimi ni natuma. Natuma, natuma. Nitume baka jikuganda. Nioneshe babo na wakunda. Ndani ya fiesta. Bro, si nimefika. Caleb Koyo. Yes. Te anagu choyo. Ni ukweli mse wala sipo yoyo. Ha! MC Shizze. Nice kabisa bana. Shizze is in the building, ladies and gentlemen. Maswali kwake 0725644643. Na online pia tunaongea na yeye. Shizze, mambo vipi mjomba? Fresh kabisa. Uko fresh kabisa bana. Good, good. Big Brand Ministry. Kama K. Ma logo mkuna jomba bado ma t-shirt kama mnavaa yani. Kama K. Lakini mnabana kabisa t-shirt hazifiki ghetto yani. Ghetto kivipi? Yo, mta flani amazing nini. Wasimaindi, itafika tu. Aha. Anenoma kabisa. Shizze, we ni MC, professional MC na pia we ni msani, you know. Mm-hmm. Of course umekaa kwenye industry long time mpaka sasa, you know, ni tarehe moja, of course mwezi wa kumi. Kabisa. Baki 3 months kabisa tumalize mwaka, 2019 kama aishe kweli kweli. Kabisa. Of course, ni nini kabisa una plan kufanya, yani, 23 months ambazo zimebaki zenye, hujafanya hizi months ambazo zimepita, yani. Mikitu ya kwanza, nimepanga mwaka ikiisha kwanza. Okay. Tunapanga bonge la show. Bonge moja la concert, bonge la concert, yani wasee wote ikuwe na kuru mzima, ushaona. Alafu kitu ingine, tunapanga pia kuunite wasanii, manake tumekaa tukitengana sana. Na pia kufanya kazi pamoja, vitu kama hizo. Okay. Una plan kufanya concert yako in 3 months, easy 3 months ambazo zimebaki. That's a very good strategy, una represent pande za free area. Juzi kati imepata option nzuri kabisa bana, chance nzuri kabisa kuingia mtaa yani. Nikuwa na wewe, kaka Stivo na mwanetu Shaduf, of course, Shaduf Melody, kabisa, you know. Friere mekapoa, kiratini mekapoa, mtaa kwa mtaa kabisa kabisa. Ni mtaa ambao pia ina appreciate kabisa talent, ina appreciate kabisa wasanii na bla bla bla. MC Shizze, iwe ni mtu wa watu kinoma. Ungekuwa MCA pale, wendo unasimamia ile place kabisa kabisa. Wewe unafanya nini kwanza, unapunguza nini kwanza sehemu hizo? Kitu ya kwanza mimi kenye nitapunguza ni madawa. Madawa yani. Na make sure kila kijana ako busy, manake wanasema uko idol sana, inafanyaga na kusukuma msee akifanya kitu yenye yako anataka kufanya. Unaona? Kitu ya pili, mimi nitahakikisha pale maji watu wanapata kama K. Maji yani, maji safi nini? Maji safi nini nini. Alafu pia tunashughulikia wale wanaishi kwa nyumba kama za matope hivi. Okay, okay. Na make sure pia wako na condition poa. Wako na condition nzuri. Okay. Haina noma kabisa. Of course, issue ambayo muongelea watu kutumia madawa na vitu kama hivyo. I don't know what's going on right now. Inakaa bangi siku hizi ni cheap mpaka kila mtu anavuta yani. Ni kwa nini shilingi ngapi bangi siku hizi? Kila mtu anavuta, tukikutana na mtu asubuhi ya kumawenge hayupo kabisa kabisa town. Ino ni kitu ambacho ina affect vijana kinoma. I believe sisi kama jamii tunafaa kutokea kabisa mtaani, tutumie sauti yetu vizuri, iende sawa sawa, you know. Of course, free area, kila tina barabara ina separate,
you know, ishaitokea kabisa shida kati ya Fiere na Kirati nani? Unajua ugomvi uko si binadamu ni binadamu tu. So hiyo ugomvi ilikuwa mwanzo hapo maybe kwa madansa na mafan unaona. So like mkiza kwa umeenda concert moja mpatani nyinyi wote huko kunakuwa na furugu lakini for now we are good. We good kabisa kabisa. We are good. Tuna noma kabisa. Iliaitokea ugomvi flani yenye ilikuwa mbaya kiasi gani yani? How bad was it yani? Mimi nakumbuka kuna day flani tulipanga concert. Na hiyo day kuna mse flani alikuwa mzee wale wasenye mzee ya furugu na alikotoka Freria. Okay. Huo mse nilikutana naye nikamwambia mse hata kama ni kuingia concert bure. Wewe mimi nimekulipia uingia. Lakini hakunisikiza. But nakwambia Caleb the next 2 minutes huo mse alikuwa ni maiti. Alikuwa ameni nino. Alipongwa na gari manake alikuwa anapora wasee anasumbuana hapo. Sasa hiyo ni kitu ilinisumbua kwa hii mwaka sana. Okay. So ningependa sana vijana wana concentrate na kitu muhimu sana. Ile kitu yenye ni boya tu achana naye. Kama sio sawa achana naye. Achana naye. Usistruggle kabisa mtaani. Shizi iwe ni mwana mziki pia unaimba. Lakini kwenye social network zako ile intro ambayo unajipa pale of course kupitia Facebook yako ya Shizi MC of course hiyo ndio jina ambayo unatumia kama MC Shizi, Shizi MC. MC ndio ilikuja kwanza. Ndio maana iko na heshima kama hizo ama ndio iko na uzito kinoma yani. Oh venye nzidi kukaa kwa muziki ni kwa jita single shize. Single shize. So venye unazidi kukaa kwa muziki unakuwa na brand. Okay. So ile kazi unafanya pia unabidi kuiuza kiasi. Kila mse anajua unafanya kazi fulani hivi. That's true. So mimi nikaonaelea ni vizuri sana tukakaa chini mimi na Jomba na Shaduf. Wakasema hii jina hii inabidi umebadilisha kiasi ndio maana ilete sense zaidi. Shona. It makes sense. Mimi nikaamua waache kwa MC Shizi kuliko single Shizi. Okay. So. Okay. Sio issue kama ulipata mtoto town na uko single tena. Ah watoto hapo. Haina noma kabisa. Watoto hapo yani. Hiyo ni point lazima underline, you know? Of course ukajidescribe pia kama an artist of gospel. Of course tukapanda na Kuru is very humble na hard working yani. Humility kwa msanii, humility kwa mtu ambaye ako mbele ya watu kila siku, you know, inamsaidia kwa nini? Alafu kama Shizi ni milango kama zipu umepita tu sababu kwa humble yani, umejihumble yani. Kitu ya kwanza kwa humble imenifanya leo naongea na Caleb Koyo. That's right. Tutapigiana simu tuongee kama mapro. Tupige story. Ningekuwa na kiburi tungekuwa tunaongea. Ningekuwa top artist blah blah. Kitu kingine ingekuwa ningekuwa tunashirikiana kina Jomba, kina Shadufa, kina Kaka, kina Miriam. Okay. Hiyo humble hiyo imenifanya nimejuana na wase wengi. Unakuta pia saa zingine ukipata job ya MC, hiyo humble hiyo inabidi unapewa nao kazi. Unapewa nao kazi. You know, of course humility na kupiga kazi. Wewe ni mchapakazi na pia wewe uko humble. Hizi combination mbili ni unstoppable kiasi gani yani? Mtu ambaye anachapa kazi, kuna watu ambao wako humble lakini ana kazi, achapi kazi. Kuna watu wachapa kazi lakini hawana humility, wanaleta vurugu tu mtaani, wamejaa kiburi bla bla bla. Unaona ukiwa humble, umekuwa humble kwa sababu unajua you are capable to. You're capable. Unakuwa humble tu. Lakini ule unasemaga ile mkebe yenye iko bure inapiga makelele sana lakini haina kitu ndani. Shona. So mimi nakuwa humble na pia ukinipea job na deliver venye inafaa. Na deliver venye inafaa. Haina noma kabisa. Umesema mkebe watu kabisa wana kelele kabisa mtaani. I don't know. She's is in the building, ladies and gentlemen. 0725644653. Shusha kabisa vibe kabisa, muongea na yeye. Ni Harmless Lion, tukapenda za Kiratina gotea Shizi. Akudop tu sana, endelee hivyo hivyo. Single Shizi, Wapinduru, ngoma classic, nimecheck in kama kawa. Of course, gotea yeye. Dome mekutana me, ngoma hapo nje. Ah, ametoka by the way ngoma hiyo lunch umesema unatuletea bro tafadhali ifike. ngoma mzee fikisha lunch bana. Ina make sense. Ni Violet tukapanda zalanga. Koyo show big brand ministry of course kijana wetu of course huko mtani kabisa kabisa. Vijana big brand ministry Violet anasema kwao kabisa ni vijana ni miadarati tu anatumia you know. So mike zenzao. Alafu anasema mlete concert huko. Ni issue town miadarati hapa. Lanet place gani? Lanet yani specific langalanga. Langalanga yani. Langa tunakujaga vani hapo chini. Okay. Kutenumuka barabara ya Ponda Mali na hapo chini. That's true. So kuna ikago St. Kevo anaikaga event hapo by the way. Na huwa tuna support sana. Inakuwa sawa. So itakuwa bora zaidi wakupatia kitu ya kufanya na pia mzee huko afanye kazi bana kulala. Achache kulala. Koyo na wanangu leo paratimbika ise. Fiesta Africa on top, Mtalim Swazi, The Voice Classic. Anasema hivyo Mr. Dodoma huyu eh. I don't know, Fiesta Africa show kubwa yani tunafanya wanaiga. Mtalim Swazi anasema Mtalia anasikiza tukapande za
hapa free area. Heshima kwa mtaa Kiro safi. Shizi naelekea kucheza ngoma. Jana nikiwa hapa nikauliza watu yani msanii yupi kabisa unaweza mpa tuzo ya msanii bora wa kiume, wakaniambia Nyota Mfalme. Wa kike wakampa Alma the OG. Alma na Nyota Mfalme unawakubali kiasi gani kama Shizi? Mimi kwanza mimi Nyota namkubali kama ndugu yangu. Hata namkubali kwa sababu mistari yake imeenda shule, yani mistari yake ni mikomavu. Anaandika sana. Alafu tena ni msemo mwenye ni humble sana. That's true. Alma the OG. Alma namkubali manake pia muziki yake uko poa by the way. Anaandika vizuri. Nyingi manake pia simjui sana kama najua Nyota. Au mjui sana. Sijamjua sana kama najua Nyota. Lakini unamjua kidogo 2%. Si 2%. Sema kama 50%. Kama 50%. I don't know, Mashizi, refresh Facebook yako, Instagram, Twitter, hizo zote kabisa, tuendelee na kazi. FB okay. MC Shizi. Instagram Shizi MC. Okay. Na pia ukiingia YouTube pale, by the way kale nilikuwa nimesahau kukuambia. Niambie. Nakwambia Life Yoswazi. Life Yoswazi imeshatoka. Unaingia pale YouTube unatafuta Life Yoswazi. Okay. Unapata, unajiburudika pale, unatoa comment yako na pia una like, una share, inakuwa fresh kabisa. Okay kabisa. That's true. 0725644623 zidi kabisa kupiga story na Shizi. Niko na Juice Nera ukizima ndio jina ya track, ladies and gentlemen. Hey. Choose again.